Baada ya kuwaza na kuwazua, sisi hapa kwetu Thika tumeamua kumchagua Alice Wambui Nganga kama MP wetu hapa kwetu Thika, aweze kuboresha Thika, aweze kutuletea maendeleo na ufanisi. Mpango ukiwa ni bottom up, fomu ikiwa ni mama tano tena hashtagi. Wana Thika tucheze kama sisi. Tumeamua ni mama Alice Wambui Nganga. Tumeamua ni mama Alice weni wa mana ndani ya UDA. Dereva ni Ruto, kazi ni kazi. Kweli wa mambo Thika tumekubali ni mama. Tarehe 9 tunaingoja sana. Piga tikiwe chakua Alice Nganga. Kama si mama basi hapana. Hakuna wakupinga tusha sema ndio. Chama chetu UDA Ruto ndio kio. Pesa mfukoni tena mbio mbio. Ukweli wa mambo rudia tena hiyo. Tumeamua ni mama Alice Wambui Nganga. Tumeamua ni mama Alice weni wa mana ndani ya UDA. Aste tutafika tu viongozi wawili mabazuru toga shagwa tutapita tu mama mboga pesa mfukoni boda boda pesa mfukoni mashinani pesa mfukoni Alisa kiwandane pesa mfukoni. Tumeamua ni mama Alice Wambui Nganga. Tumeamua ni mama Alice weni wa mana ndani ya UDA. Kazi ni kazi, kweli wa mambo. Tumeamua ni mama Alice Wambui Nganga. Tumeamua ni mama Alice weni wa mana ndani ya UDA. Dereva ni Ruto, kazi ni kazi, kweli wa mambo. Sote tumekubaliana MP hapa Thika ni Alice Wambui Nganga. Shukrani.